leader wa majority ya bunge letu anaitwa Kimani Ichungwa. Asante Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais wa tano. Ndio jabane weno. Ile amwethureire. Ndio marauga ni megwikira maandamano weno. Ni amoni akanyoni wa ngethe. Ni makageria ringi. Na ndio igwa ke mundu gikiuga ate kina homa ti homa. Ndio gwethugumira ne guoya. Na kokamu kalea kake kalonzo kamurata ka. Kwa kauga ate ne kahingire nyumba. Na kindu kironeka gwakionja no tunugu turaruga mitiini riu kiria kigiritie umenyo bate ni tunugu lakini tumewaambia rais nilikuwa naambia hawa ngwana wewe ndio rais wa tano wa Kenya na hiyo hatuna tashwishi lakini wale walipanga ati watakufanyia maandamano ya siku tatu wamejua wa Kenya hawana haja na maandamano wa Kenya wako na haja na maendeleo. Maendeleo kama leo enye imekuleta hapa Kangari na Muranga County. Na mheshimiwa rais, wakati ulisema hakuna maandamano, walidhani unacheza. Na ulisema sio maandamano wanapanga, ni fujo na vurugu. Leo, mheshimiwa rais, tumepata habari, huko Bondo, wanavamia police station. Wanavamia police station kama wamebeba bunduki za bandia, na zingine bunduki halali zisizo halali lakini bunduki za ukweli. Your Excellency, tunakuuliza saidia na usupport polisi wetu wa deal na wakora wote wale wanajifanya ni maandamano ni wakora. Polisi wa deal nao kama wakora. Huwezi enda maandamano uende kuvamia police station kama wewe sio mipango uko nayo ya kupindua serikali. Na ndio nilisema bila kuogopa mheshimiwa rais. Tulimheshimu rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta. Miaka 10 tukompea heshima na hadhi ya ofisi ya rais. Miaka 10 baada ya kustaafu hawezi kupea Wakenya amani. Sababu hii mipango ya fujo, ya vurugu, ya kujaribu mapinduzi ya serikali ya wananchi wa Kenya ilikuwa ni mipango ya Uhuru Kenyatta na huyo puppet yake wa handshake. Na nakushukuru rais sababu umewaambia mchana hata waje usiku mambo ya handshake hakuna. Kanado akagaramo kwa da handshake. Ni moko meda. Atarutwa dalio gwa hata tukaithia kimundu kugia thayo. Thayo nikuwethwo gwethwo ni raia a Kenya aria mathuria thirikari ino niguo kana tiguo. Mheshimiwa rais usilegeze kamba na ushikilie na usupport polisi wetu. Wale wanaokomesha polisi wetu eti wameumiza watu, mbona hata watu wetu ndugu zetu wa media wanaangazia mambo ambayo inafanywa kwa raia ambao pia wanaharibu amani na kupora mali ya watu lakini hawaangazii polisi kama hawa wanavamiwa kwa police station. Jana pia awasi walijaribu kuvamia police station. Watu wasilete mchezo kwa ka kagana ni gumauga makijabena makinyere yata kuhinya kire hinye ehinye ehinye siada kutoreka itoreke. Mzuri.